Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji. Basi bila shaka kama unasikiliza sauti hii, shukrani kwa kuichagua runinga ya Switch. Wanaonijua unita Hadia Mwasiwa na mtangazaji mwenza katika lugha ishara ni Tracy Dorcas. Yapo mengi ambayo tumekuandalia, baadhi ya mambo yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari humu nchini na vile vile kwenye rubaa za kimataifa. Lakini kwanza tuvipate vidokezo. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC sasa imemtaka mkurugenzi wa idara ya elimu katika kaunti ya Uasin Gishu Gitonga Mbaka kujitokeza ili kurekodi taarifa kuhusiana na kisa cha kudhalilishwa kwake na Profesa George Magoha. Mvutano umetokea baina ya familia mbili kaunti ya Kakamega kuhusu ni nani aliye na mamlaka ya kuwa mzazi wa msichana wa miaka 17. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom aonya kuwa chanjo dhidi ya korona pekee haitamaliza virusi hivyo. Na kabla ya kutia nanga kwenye jahazi la Switch adhuhuri, ni kukumbusha naweza kusema nasi moja kwa moja kupitia ujumbe mfupi ndani ya 111444111. Mwanzo wa taarifa zetu ni kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC sasa imemtaka mkurugenzi wa idara ya elimu katika kaunti ya Uasin Gishu Gitonga Mbaka kufika kwenye afisi zao ili kurekodi taarifa kuhusiana na kisa kilichoonekana kwenye video iliyosambaa mitandaoni iliyomwonyesha akirushiwa matusi na waziri wa elimu Profesa George Magoha. Tukio hilo lililotokea baada ya kile kinachodaiwa kuwa hali mbaya ya shule ya msingi ya Langas ambako ndiko katika eneo ambalo Mbaka anasimamia. Kufuatia kisa hicho, tume ya huduma ya umma PSC ilimpokonya Magoha mamlaka ya usimamizi wa wafanyikazi, hatua ambayo waziri huyo alifutilia mbali akidai kuwa ataendelea na wadhifa huo kwani rais pekee ndiye mwenye mamlaka ya kusitisha uongozi huo. Na mtazamaji, taarifa hiyo itakuwa inatujia kwa kina kwenye taarifa zetu. Endelea kutegea Switch, runinga yako ya Switch ili uweze kuipata taarifa hiyo kikamilifu. Na tukisonga mbele ni kwamba katibu mkuu katika Wizara ya Afya Susan Mochache hii leo amejiwasilisha mbele ya kamati ya bunge kuelezea kuhusu matumizi ya pesa zilizokuwa zimetengwa kukabili ugonjwa wa corona. Shughuli hiyo ingali inaendelea katika majengo ya bunge. Na kumekuwa na hisia mseto miongoni mwa Wakenya baada ya ripoti ya BBI kuwasilishwa rasmi na Rais Kenyatta. Ripota wetu Majibu Kitao alizuru maeneo kadhaa jijini Nairobi kutafuta maoni ya wananchi kuhusiana na ripoti hiyo na alikuwa na haya ya kusema. Wasikubali maoni yetu ipelekwe kwa boardroom mahali na wanasiasa waende kuikalia kutengeneza deals, cutting deals in a boardroom in something called consensus. Sisi tunasema let Wanjiku decide. Hii kitu iletwe mashinani, mtu apewe ballot apige no ama yes. Mimi naichukua kama 10 commandments ambayo iletwa na Musa, of which hata rais wetu Uhuru Kenyatta alisema yeye ni Musa na amesimama kwa mlima na akaona Kanani. Mtu wote ambaye anapinga BBI na mchukua kama Kora, Abiram na Dathan, wale wa enzi za kina Musa. Kwa hivyo wao wanastahili kumeza na dunia na stori ishe. Na hii BBI mimi naipinga kwa sababu zangu tatu. Sababu ya kwanza ni mambo kuhusu imperial president. Kenya tumekuwa tunapigania kuwa na president with the less powers. So unapata BBI inapatia the next president a lot of powers. President anaanza kuwa yeye ndio ana elect
yeye ndiye ana appoint the deputy president wake, anakuja ana appoint the prime minister, arudi tena appoint the 2 deputy prime ministers. And remember, he's the same person who will be appointing the ombudsman to the judiciary. So unapata huyo mtu atakuwa na a lot of powers that hata wakina Raila na wengine wamekuwa wakipigania tusikuwe na an imperial president, a president who is a dictator and wields a lot of power. Hiyo ni reason number 1. Reason number 2, tunaona kwamba Kenyans are being added 70 more seats. Why should we have 70 extra MPs? The problem of Kenyans is not overrepresentation or underrepresentation. The problem of Kenyans is money. If you feel a constituency is too big or has more people, add them more cash, but not more leaders. So the problem of Kenyan is not about how many leaders a constituency has or an area has, but the money that trickles down to the people. That was number 2. And then the last one is about the dictatorship, where the BBI is telling the governors that each and every governor must appoint a woman or an opposite gender as a running mate. You know, you cannot gag me. If I want to be a governor, you can't gag me. Ya kwamba nikiwa mimi ni mwanaume lazima nichague mwanamke kama deputy wangu. Ukiangalia sehemu mingi za Kenya, hii kiti ya deputy governor inakuanga ni hesabu inapigwa. Ukiangalia mali kama Migori, unapata governor akiwa Mjaluo, deputy governor anakuwa Mkuria. So utaambia Wakuria lazima alete mwanamke ndiye akuwe deputy governor on this side. Those are 3 areas and those are the 3 reasons why I am for no. Na kwa hiyo BBI inaonekana kurudisha udikteta, manake katiba ya 2010 ilikuwa imegawanyisha mamlaka kutoka kwa Rais Moi ambaye alikuwa na mamlaka makubwa zaidi na kutumia mamlaka hayo vibaya, na ikawa ni mamlaka yagawanyishwe, yapewe bunge na yapewe mahakama, mambo kama yale. Kwa hivyo BBI imerudisha huyu rais ambaye tulipigwa sana katika barabara Njoya na wengine wote ambao watasoma kutokana na historia ya mageuzi, historia ya kutaka mabadiliko ya kikatiba na vitu kama hivyo. Kwa hivyo siwezi kuunga mkono BBI, manake Raila Odinga mwenyewe alisema kuwa mahakama ya fisi mbuzi yana haki, na kwa hiyo leo tunashangaa kama fisi amekosa meno au imekuwaje. Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya hapa jijini Nairobi. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti ya BBI? Niambie ndani ya 1114411 na mimi nitakuwa nayasoma ili tuweze kuyasikia. Na mvutano umetokea baina ya familia mbili, moja kutoka kijiji cha Thomas na nyingine kutoka kijiji cha Bohwayo kwenye eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kuhusu ni nani aliye na mamlaka ya kuwa mzazi wa msichana wa miaka 17 baada ya mzazi kukosa kuweka bayana nani baba ya mtoto huyo. Samuel Namukana na taarifa hiyo kwa kina. Kama wasemavyo wahenga, damu ni nzito kuliko maji, ila msemo huu umekuwa chanzo cha kuzua ugomvi baina ya familia mbili kwenye kaunti ya Kakamega ambazo zinazozania binti mwenye miaka 17. Julius Sembeyo kutoka kijiji cha Thomas, ambaye amekuwa akiishi na msichana huyo kwa miaka 17 sasa, anadai kuwa ana haki ya binti huyo. Sembeyo ambaye anasema babake alitoa mali kwa mamake mzazi wa binti huyo na hata kumnyoa binti huyo kulingana na mila na desturi za jamii ya Abaluya. Juliet Musinzi, miaka 18 kwangu. Nasomesha, anamaliza 8, anataka join. Ni yeye anapotea, nitafuta yeye, anaonekana kwa poma ya mtu. Kwenye kijiji cha Bohwayo, familia ya pili inadai kuwa na haki sawia baada ya kuishi na msichana huyo kwa muda tangu mamake mzazi kufariki na kumkabidhi kwao rasmi. Hata mimi nashangaa mbona nimeletewa mtoto tena nimeanza kuitiwa hata maaskari wakikuja kwa boma langu na bunduki, kitu ambacho mimi sijakosa. Mama yake mzazi mwenyewe ndiyo aliniambia, mama, mtoto anakuja na ni mtoto wa kijanako. Huyo mtoto ni wa nani? Nafikiria hapo tu ndio tumefikia na tunangoja wakikuja ndio tutapata uamuzi mwingine yenye itakuwa. Kama itakuwa ni kwenda DNA, itabidi waende DNA. Huku familia hizi bado zikisubiri kujua mbivu na mbichi kuhusiana na mzozo huu, hatima ya binti huyo sasa inasalia kwenye mikono ya chifu wa eneo hilo ambaye anatarajiwa kutoa uamuzi tarehe 7 mwezi wa Disemba. Samuel Namukana, Switch TV.
Kufikia sasa madaktari 30 wameaga dunia kutokana na virusi vya korona na wengine zaidi ya 2000 wamekumbwa na virusi hivyo. Meza yetu ya habari imekuwa na mahojiano ya kibinafsi na shirika la kitaifa la maabara nchini kuchunguza chanzo cha kuathiriwa kwa madaktari katika maabara wanapohudumia wagonjwa walioathirika na virusi vya korona. Or the amount of PPE supplied to the health facilities. The issue here is availability of adequate PPEs or the adequacy of the PPEs. Following a doctor or a clinical officer or a medical lab officer change their face masks, especially when they are in the hotspots. The hospitals are now the hotspot for the viruses. So I was saying, these infections may come in after reusing, after the cycling of this face mask, especially in those counties that they are not receiving adequate PPEs. Na mtazamaji, kufikia hapo tunachukua pumziko fupi tu, ili nakukumbusha endelea kutuma jumbe zako ndani ya 111 444 111 na mimi nitakuwa nazisoma punde tutakaporejea kutoka mapumziko haya. Usiende.
Naam, karibu tena ndani ya Switch Adhuhuri. Endelea kusema nasi ndani ya 111-444-111. Kwingineko, watu wawili wamekufa maji huku mwingine akinusurika kifo baada ya kusombwa na maji walipokuwa wakivuka mto Lairi katika eneo la Emakale, eneo bunge la Matungu. Shughuli za kuokoa mili hiyo zinaendelea. Alikuwa anasukuma hii pikipiki nyingine ilikuwa imekwama hapo kwa taraja. Huko Gala. Tukikuja kuna pikipiki mbili zilikuwa mbele yetu. Ni hii pikipiki mbili, moja ilikuwa imebeba Napier Grass na mtu mmoja. Alafu ingine ya nyuma ilikuwa imebeba tena mtu mmoja. Yule jamaa anaitwa Atokita mwenye alikuwa amebeba. Naye akashuka na maji ilikuwa mingi. Alafu ndio maji katoka ikapiga jamaa. Sumba naye alikuwa na helmet kwa kichwa. Akaanguka kwa kichwa ndani ya maji na helmet. Mwenye natafuta ni mume wangu. Na nimekuja hapa asubuhi saa 12. Mwenye alikuwa na yeye alitoka mzima, pikipiki pia wamepata. Tumefanikiwa kupata mtu mmoja na pikipiki mbili. Wengine hawatujui mahali wako. Tumejaribu sana na tunaomba ya kwamba Mungu atusaidie tupate wapendwa wetu. Tukiachana na hayo, baraza la mawakili wa kaunti limepinga vikali madai ya baadhi ya wananchi na asasi za kiraia kwamba wanachama wao wako ofisini kwa njia isiyo halali. Akizungumza na vyombo vya habari upande wa Malindi, mwenyekiti wa baraza hilo Bifondo amesema wanachama wake walipata kazi kihalali pindi tu Rais Uhuru Kenyatta alipotoa atia sahini sheria za mawakili wa kaunti mwaka 2020 mwezi Julai. Wanaharakati kutoka baadhi ya kaunti wameenda kotini wakitaka mawakili hao wasimamishwe kazi, wakidai kuwa wametupia njia ya halali isiyo halali kisheria kupata kazi hizo. Hata hivyo, Fondo amepinga madai hayo akisema wanasheria mkuu kutoka sheria kuu aliwashauri baraza la magavana kuajiri maafisa hao ili kuweza kuziba nafasi zilizokuwa zimependekezwa. It is the first meeting of the county attorneys after the president assented to the Office of the County Attorneys Act in July 2020. This act elevated the county attorney to a member of the county executive committee, and for which we are very delighted. The county attorney plays a pivotal role in the implementation of the fourth schedule of the Constitution in drafting laws for the county governments. It's important that all county governments to have a county attorney, and this is a period of what we are calling transition. The person who has been holding that position, who has been performing the functions as according to Section 6 of the Act, so long as they have the qualifications of being 5 years, of being an advocate of 5 years, then they should transit into office. We have started the transition period following on the assent of the County Attorneys Act on 9th of July 2020, and the commencement date, you reckon, was on the 27th of July 2020. We don't anticipate any challenges in implementation because most of the provisions are self-executing. Kamati ya kukabiliana na COVID-19 katika kaunti ya Kilifi imepiga marufuku mikutano yote ya kisiasa na michezo katika harakati ya kuzuia maambukizi zaidi kwa wenyeji wa kaunti hiyo. Siku moja baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kutaja eneo bunge la Malindi kama miongoni mwa maeneo yanayoongoza kwenye idadi ya maambukizi, gavana wa Kilifi Amason Kingi alikutana na kamati ya kukabiliana na COVID-19 kwenye kaunti hiyo ambapo mikakati mwafaka iliwekwa. Kingi alisema kuwa idadi ya maambukizi kaunti hiyo inatisha mno kutokana na wakazi kukiuka masharti ya afya yaliyowekwa kuzuia msambao wa virusi hivyo. Sitakaa hapa kama gavana nikiona wazi soko fulani halina nidhamu na linahatarisha maisha ya wanakilifi na tuliache wazi. Na hii inaenda kwa sekta zozote zile. Mangwe, bars, manake kanuni zimepewana kwa kila mtu. Hii ni baada ya visa zaidi ya 30 kurekodiwa katika shule ya Marafa, eneo bunge la Magarini, ndani ya siku moja. Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Kutswa Olaka, kiwango cha 90% ya maambukizi tangu ujio wa corona nchini ilithibitishwa miezi miwili iliyopita. Tulikutana kwa sababu
wiki 4 zilizopita, sio wiki 4, siku 7 zilizopita, zile mabaa ambayo tumefunga ni 7. Wale watu wameshikwa kutovaa mask ni 454. Wale watu wameshikwa kwa sababu ya kukeuka sheria za kafyu ni 419. Aidha, Olaka amewarai wanasiasa kusitisha kabisa mikutano ya kisiasa ikisemekana kuchangia msabao wa corona katika kaunti hiyo. Mkurugenzi mkuu wa Jumba la Kitaifa la Ukumbusho NMK Mzalendo Kibunja ametoa tahadhari kuwa maeneo ya kihistoria yanaharibiwa na mafuriko yanayosababishwa na mmomonyoko wa ardhi kutokana na ongezeko la maji. Aidha, amenakili kuwa mawimbi makali ya bahari yanasababishwa na kuongezeka kwa joto duniani. Kufuatia kubadilika kwa hali ya hewa, joto duniani imepanda na kusababisha mafuriko inayoletwa na kuongezeka kwa maji baharini, jambo linalomtia wasiwasi Kibunja. Amekadiria kuwa itaathiri takriban 10,000 za maeneo ya kihistoria duniani, Kenya ikiwa mojawapo za nchi zitakazopata hasara. Mavutio ya kitamaduni za kihistoria katika jimbo la Pwani ikiwemo Mombasa, Kwale, Kilifi na Lamu zimo hatarini kutokana na maongezeko ya maji. We have done this because, as you know, the rising sea levels of the ocean are quickly inundating most of the sites along the Kenyan coast. Gede Ruins iliyoko Kilifi inatarajiwa kuongezewa cheo na shirika la UNESCO ili liwe kituo cha kihistoria duniani. So now of also preparing a document to present to UNESCO to declare Gede national monument as a world heritage site. We hope that the committee of UNESCO will look at our application favorably and see whether we can get another site that is on the world heritage list that has a little bit over 1,000 sites in the world. NMK imekuwa kwa maongezi na Umoja wa Mataifa ya Ulaya inayosaidia kifedha miradi tofauti inayolenga uhifadhi wa mavutio haya. Mkurugenzi mkuu wa Jumba la Makumbusho la Kitaifa la Kenya alikuwa akizungumza leo akiwa Mombasa katika kongamano la mafunzo ya kudhibiti hatari ya janga hili. Wamewajumuisha wafanyakazi na wakazi wa eneo hilo. Mavutio ya kitalii kwa muda sasa yamechangia kwa stahimili wananchi kimaisha. Kwa sasa Kibunja anaiomba serikali kupitia hazina ya nchi na washirika wote kusaidia kuzikarabati maeneo yote ya kihistoria. Nikiripotia Switch TV, jina langu ni Joan Kutunyi. Zaidi ya wavuvi 300 ambao kwa wakati mmoja walikuwa wakitegemea mfumo wa mazingira wa ziwa la Yala kujikimu kimaisha, sasa wanahofia kudorora kwa biashara yao ya uvuvi wa samaki kwenye ziwa Bob baada ya maji kufurika kupita kiasi. Jamii ya wavuvi katika eneo hilo sasa wana wasiwasi juu ya kuadimika kwa samaki kutoka eneo hilo ambao ndio tegemeo lao kuu kwenye maisha. Miongoni mwa wale walioathirika na hali inayojitokeza ni Peter Odera Opondo kutoka Seje, ambaye alikuwa akifanya biashara ya uvuvi katika ziwa Bob. Odera amelalamika kwamba mvua kubwa ilionyesha mto Yala ilipasua kingo zake mnamo Aprili mwaka huu, ikiashiria mwanzo wa shida zao. Flooded the bank of Lake Bob, that is the dike that were constructed by Dominion Farms to separate the farm and the water. Kiasi kikubwa cha maji kimevunja sehemu ambayo ilijengwa na mashamba ya Dominion miaka chache iliyopita. Kulingana naye, sehemu ya kutoa samaki kwenye pwani ya Ojur ambayo ilijengwa na serikali ya kaunti ya Siaya haijatumiwa. So we are requesting any relevant body to assist us in reconstruction of that dike to make our daily activities go on smoothly. Wavuvi pia wamelalamika kwamba kuzuia uvuvi haramu haitoshi kufanya na mamlaka husika, wakisema kwamba vitengo vya usimamizi wa ufukweni visaidiwe na boti za doria na zana zingine kutekeleza sheria za uvuvi. Yakundi Kelvin, Switch TV.
Mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom katika kikao cha bodi cha watendaji alionya kwamba chanjo dhidi ya virusi vya korona pekee haitamaliza ugonjwa huo. Wakati huo huo, mataifa yanaonekana yakikumbatia uvumbuzi wa chanjo hiyo na kuonekana kuwa kama njia moja ya kuleta matumaini. Takwimu zinaendelea kuonyesha kwamba kuna matumaini kuwa chanjo zingine zitafanikiwa katika miezi ijayo. Not replace them. A vaccine on its own will not end the pandemic. Surveillance will need to be tested, isolated, and cared for. Contacts will still need to be traced and quarantined. Communities will still need to be engaged, and individuals will still need to be careful. We still have a long road to travel. Vikosi vya usalama vimetumwa eneo la Tigray katika juhudi za kuleta amani na kukomesha vita ambavyo vimeshuhudiwa kwa muda mrefu. Waziri Mkuu wa nchi ya Uhabeshi Abiy Ahmed ameamuru vikosi vya jeshi kule Tigray kusitisha vita ambavyo mamia ya watu wamefariki nchini humo na venye idadi ya watu wengi zaidi barani Afrika. Kulingana na msemaji wa kamati ya kuleta amani Redwan Hussein, hatua hiyo itasaidia pakubwa kurudisha utulivu. We don't need any mediation until we bring the leaders to court, because any mediation would incentivize impunity and unruliness. They don't care about the people they think they represent. They are trying to scare the Tigrayan people so that they can flee away from home and go to other areas, because then they can create humanitarian crisis, which might also trigger the international attention. Na tukisalia kwenye eneo la Tigray, wakazi wa eneo la kaskazini mwa Uhabeshi wanaopatikana kwenye eneo la Tigray wanasema wako tayari kusaidia vikosi husika katika mzozo wao na kikosi cha ukombozi cha watu wa Tigray. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la vurugu kati ya serikali kuu ambayo inashutumu eneo la Tigray na kushambulia kituo cha jeshi lao la serikali ya mkoa wa Tigray ambao haijatambua mamlaka ya serikali ya shirikisho. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amechukua nafasi ya mkuu wa kijeshi, huku wanajeshi wengi wakiripotiwa kujeruhiwa katika mzozo wa siku 5 katika mkoa wa kaskazini mwa Tigray. Mshindi wa tuzo ya amani pia ametaka jamii ya kimataifa ielewe operesheni ya kijeshi iliyoanzishwa wiki iliyopita dhidi ya chama tawala cha Tigray ambacho ameshtumu akipania kuleta utulivu nchini. Kuna karibu wanamgambo 200 katika eneo hili. Sisi sote tumejiandaa na tayari kwenda. Jeshi letu linalinda taifa letu na kudumisha umoja. Wakati tulikuwa tunaishi kwa amani pamoja, TPLF walishambulia jeshi letu la ulinzi. Tuliumizwa na hilo na watu wetu waliuawa. Mashambulizi kadhaa ya angani yamefanyika ambayo hapo awali Abiy alisema yalikuwa yakilenga wanajeshi. Kikosi cha anga kwa sasa kinashambulia maeneo yaliyochaguliwa katika mkoa huo. Imekuwa ni vigumu kudhibitisha ripoti kutoka kwa eneo hilo kutokana na kukatizwa kwa mawasiliano. Jamii zetu zimeunganishwa. Tumekuwa tukikaa pamoja kwa muda mrefu sana. Huwezi kututenganisha, sio kwa dini, sio kwa lugha. Watu wengi wanaoishi katika maeneo haya ni Wakristo wa Orthodox. Kwenye barabara kaskazini mwa mkoa wa Amhara nchini Ethiopia, magari ya wagonjwa yameonekana mara kwa mara yakiwasafirisha wapiganaji waliojeruhiwa kwenda hospitalini. Katika mji wa Sanja, wanajeshi 98 wa serikali wametibiwa na majeraha ya risasi. Ripoti za wanajeshi waliofariki na waliojeruhiwa zimepatikana katika siku za hivi karibuni huko Amhara, ambapo mhudumu wa afya amethibitisha watu 3 walifariki na 35 wametibiwa. Wakazi wa Tigray ni kama kaka na dada, pia baba zetu na mama zetu. Tumeolewa kwa kila mmoja na jamaa. Tigray ni familia yetu na serikali haina mgogoro wowote na watu wa Tigray. Ugomvi umeongezeka baada ya Tigray kufanya uchaguzi wake mnamo Septemba ili kupinga serikali ya Abiy ambayo iliamua kuahirisha uchaguzi wa kitaifa kwa sababu ya janga la corona.
Na mtazamaji, na pekua jumbe zenu. Kuna mmoja anasema Ambasu kutoka Ziwe Machine, mko sawa kwa news, asante sana. Mwingine anasema hi switch, huyu ni Brayo anatupata loud and clear akiwa na brother yake Kenny. Mwingine anasema hi ni Teacher Hamisi akiwa Kombani na mamake Mwanaulu, wanatupata barabara. Mwingine anasema hi switch TV ni Peter Tompoi, anasema kwa maoni yake kuhusu BBI wako ndani sawa sawa. Mimi naomba tu Bwana Raila aeleze wananchi umuhimu wa BBI kwanza. Huyu ni Peter Bravin kutoka Iyabo. Na Victor kutoka Kitale anasema BBI no, juu inaongeza wa Kenya mzigo. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa zetu. Nimekuwa wako hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Tracy Dorcas. Hadi wakati mwingine tena, kwaheri.